Leo tumekuja katika mji wa Malindi kutembelea na kukagua miradi ya serikali, hususan miradi ya barabara na pia mradi huu ambao unalenga kuboresha ufuo wa Malindi. Tumeanza na ile barabara ambayo itatusaidia kumaliza msongamano katika jiji la Malindi, ile barabara kutoka BP kuja mpaka sehemu za Mtangani na kuunganisha ile barabara nyingine ambayo tayari tumeikamilisha mpaka kutokea sehemu za Tamanijua kwenda Lamu. Ile barabara ikikamilika, bila shaka itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba magari mengi ambayo inatoka Mombasa na yanaelekea sehemu za Lamu ama Magarini, unless mtu ana shughuli zake katika jiji la Malindi, itakuwa hakuna haja aingie ndani ya mji na kupata na kuleta msongamano. Kwa hivyo ni barabara ambayo ni muhimu. Tulikuwa tumeanzisha awamu ya kwanza, ilikuwa tumeikamilisha mwakani, lakini kwa sababu ya kile kipande ambacho kilikuwa kimebaki, bado utakuta kwamba watu wengi bado wanaingia katika jiji la Malindi wakielekea sehemu za kaskazini mwa jiji hili. Kwa hivyo baada ya kipande kile kukamilika, bila shaka msongamano hautapatikana tena katika katikati ya mji wa Malindi, na hilo ndio lilikuwa kusudio kubwa la serikali. Pia tunataka kuleta sura mpya, tunataka kuboresha jiji hili la Malindi. Ndio maana pia kupitia mradi ambao tunafanya pamoja na Benki Kuu ya Dunia, mradi wa kutoka wa barabara kutoka sehemu ya Barclays Bank kuelekea sehemu ya Mtangani. Kama mjuavyo, barabara hii ingekuwa wakati huu inatumika, lakini kuna watu wengine ambao walienda kotini na wakasimamisha shughuli ile. Lakini hivi juzi koti ilitupilia mbali ile agizo la kwamba tusimame, japo kesi inaendelea, lakini lile agizo la kwamba tusimame tusiendelee na kazi, lile agizo sasa limetolewa. Kwa hivyo tuna nafasi ya kumaliza ile barabara. Ndio leo hii yule mwanakandarasi amerudi rasmi, na kama mlivyojionea ni kwamba anaanza kumwaga lami, na bila shaka ndani ya majuma mawili ama wiki mbili ile barabara itakuwa inaweza kutumiwa na wananchi ama hata magari. Kwa hivyo pia nayo itachangia pakubwa katika kupanua na kuboresha sura ya Malindi. Mradi wa tatu ambao ulikuwa tumekuja kukagua ni huu mradi wa kuboresha ufuo wa jiji la Malindi. Kama tunavyojua, katika miji yote mikubwa hapa Kilifi, mji wa Malindi ni mkubwa zaidi, na kwa sababu ni mji mkubwa, ni muhimu upate pahala ambapo watu wanaweza kwenda kujivinjari ama kuburudika wakati aidha wa mapumziko kama vile weekend ama hata siku za wiki. Mtu ambaye anataka tu kuja kupunga upepo awe na pahala pazuri pa kuja jivinjari. Toka jadi hakuja kuwa na pahala ambapo kumetengenezwa maalum hususan kwa mwananchi kuja kujivinjari. Utakuta wengi wanaenda katika zile tunaita public beaches, lakini ukienda zile beaches zile hazina zile sehemu ambazo zinatakikana kuwepo. Hakuna vyoo, hakuna pahala pa kukaa, wanaanza kusukumana na mahoteli ya kibinafsi. Kwa hivyo kama serikali tukaona kwamba ni muhimu tuje na mradi huu wa kuboresha ufuo, na mbali na kupeana faida kwa wananchi wa sehemu hii ya Malindi na hata wa Kilifi kwa jumla, lakini mradi huu utakuwa unavutia watalii, na pia tunataka kuutumia kuleta utalii wa spoti. Kama mjuavyo, kuna tournaments zile ambazo zinafanya mchezo wa beach volleyball. Ukiangalia mradi huu tumeweka viwanja viwili ambavyo vitatumika katika zoezi lile ama mchezo wa beach volleyball. Kwa hivyo tunajua wazi kwamba wakati tunamaliza na kupeana mradi huu, kuna tournaments nyingi
za hapa nchini na pia za kimataifa ambazo zitaleta wageni hapa kucheza. Kwa hivyo hata sports tourism itazingatiwa vilivyo baada ya mradi huu kukamilika. Tuna viwanja vya mpira ambao pia bila shaka tumeviboresha vizuri, na wananchi wale wapenda wapenzi wa mchezo wa kandanda pia nao watakuwa na pahala pa kucheza mpira. Pia kuna beach soccer ambayo haipatikani pala Kwingi. Nafikiri kaunti ya Kilifi ndo ya kwanza kuhakikisha kwamba imeleta kiwanja ambacho watu wanaweza kucheza kiwango cha kimataifa mchezo wa beach soccer. Kwa hivyo bila shaka tunajua wazi kwamba timu nyingi za kutoka ulimwengu mzima zitakuwa na uvutio wa kuja cheza katika viwanja vyetu. Kwa hivyo mbali na watu kuburudika, watu wa nyumbani, pia itachangia pakubwa katika kuboresha utalii wa sehemu hii. Ukiangalia mradi huu pia una sehemu ya cafeteria na food court. Kwa hivyo mtu anayekuja hapa utakuwa unaweza kula hapa, unaweza, ina sehemu ya burudani ambayo hata kiwa ni concerts zinatekana kufanyika. Hakuna haja kwenda kusukumana katika viwanja vya mpira kule, mtu anataka kuweka concert, hiyo yote inaweza kufanyika hapa. Kwa hivyo ni mradi ambao umebadilisha sura ya Malindi, na mbali ya kubadilisha sura ya Malindi, mradi huu utabadilisha uchumi wa Malindi. Manake tutautumia mradi huu kama kitega uchumi, na tutaitumia kama ile tunaita magnet ya kuleta wageni ambao bila shaka kuja kwao kutaaminisha kwamba uchumi wa Malindi utakuwa. Kwa hivyo ni miradi ambayo tulikuwa na makusudio nayo kwamba ikikamilika bila shaka Malindi haitakuwa vile ilivyokuwa awali. Na kabla pengine hata hii shamra shamra za Christmas na mwaka mpya, miradi hii yote mitatu ambayo tumekuja kuikagua hivi leo itakuwa imekamilika. Na mradi huu bila shaka utafungua milango yake kwa wananchi na kwa wageni hata kabla shamra shamra zile za Christmas na mwaka mpya. Kama unavyoona hiki kiwanja ni kikubwa sana. Huu mradi umekalia ekari kadhaa. Kwa hivyo ikiwa ni watu kuja hapa itakuwa ni rahisi sana watu kukaa mbalimbali kuhakikisha kwamba ile social distancing ambayo tunawaambia watu waitekeleze imetekelezwa. Si pahali padogo ambao watu watakuja wajifinyilie kwa kona moja, ni pahali pakubwa ambao makundi yanaweza kuja na yakakaa yakabarizi bila hata kutangamana karibu karibu. Kwa hivyo sina wasiwasi mambo ya social distancing wakati mradi huu tumepeana kwa wananchi. Mradi huu umetugharimu takriban milioni 80 za Kenya, na ule mradi wa barabara kutoka Barclays Bank mpaka Mtangani umetugharimu takriban milioni 67. Kile kipande ambacho kimeanza sehemu ya BP pale kuja mpaka kujumuika na barabara ya kuelekea Selagate imetugharimu milioni 50. Kwa hivyo pesa hizo zote tumezileta hapa Malindi kuboresha sura ya Malindi. Na hii ni mbali kabisa na ile miradi mingine. Kama mnavyokumbuka, Malindi ilikuwa ina barabara chache sana za lami, ni zile barabara za mjini. Lakini saa hii ukiona hii beach road, zamani ilikuwa mbovu. Miezi sita iliyopita hii beach road ilikuwa haina sura yoyote, lakini sasa imetengenezwa, imewekwa lami. Kilichobaki ni kuiweka zile tunaita markings katika barabara. Ukienda sehemu ya Muyeye, ukienda Maweni kwa sasa, nyuma ya ile fire station tumeweka barabara safi kule pia, ambao ni jambo liko halijafanyika hapa Malindi. Sehemu ya, kuna barabara imetoka sehemu ya Kisumu Ndogo kuingia mpaka karibu na Malindi High, kuzunguka kwa
mpaka kwa mzee Vumbi, kurudi Little Angels mpaka ikaja ikashikana na soko mpya la Malindi. Kwa hivyo kuna pesa nyingi sana ambazo tumezimwaga katika kuboresha jiji hili, na tuna sababu ya kufanya hivyo. Manake mwanzo kama nilivyotangulia kusema ndio jiji kubwa katika Kilifi, na pili tunataka kuitumia kama kivutio cha utalii. Mji wa Malindi hauna viwanda vikubwa. Mji wa Malindi unategemea pakubwa utalii. Na mji msafi ambao hauna sura, njia zake ni mbovu, bila shaka watalii wataanza kususia. Kwa hivyo ikawa ni vyema kwamba tuwekeze ili kuboresha mji huu, ili utalii katika jiji hili unawiri zaidi. Na zoezi hili hatukulifanya tu Malindi peke yake. Ukienda sehemu ya Watamu, ukienda sehemu ya Kilifi, jiji la Kilifi, ukienda sehemu ya Mtwapa, kuna barabara ambayo tumezitengeneza Mtwapa, na mwaka huu pia kuna barabara ambayo tunazitengeneza pale Mtwapa kuziweka lami. Sehemu ya Marekani kuna barabara kubwa kule ambayo tayari tumewekea zaidi ya milioni 60. Pia jiji la Marekani pia nao tunataka kulitekeleza. Mji wa Gongoni pia nao umeanza kupata sura mpya. Tumeweka kaburi pale, na mwaka huu pia kuna mradi mwingine ambao ni hivyo hivyo, kuona kwamba tumeboresha sura ya miji hii yetu ya Kilifi. Hata independence ya Kenya kuna walianzisha wengine wakafuata game na mama. Nacheki. Hii barabara imefuta mtu hii. Sawa. Umeanza? Naweza cross hivi. Ndiye koko chini.
Tejeni. Pole. Kwale. Eh. Wapi maganya? Ah, tu hapa tumbele, ng'ombe ni kabla maganya kulo. Uliniambia. Pole. Alikuja ndani na nani? Kina. Na wale ofisi yake. Acha basi. Pale Barclays Mtangani. Eh. Alafu BP. BP. Ya BP ile enda wapi? Yenda Red Cross. Yeah, BP Red Cross, Barclays Mtangani, ya pili yankuja hapa sasa. Ah, ya tatu ni hapa. Ya tatu. Alafu from here. Nadhani nitakuwa nimemaliza. Tumeanza na ile barabara ambayo itatusaidia kumaliza msongamano katika jiji la Malindi. Ile barabara kutoka BP kuja mpaka sehemu za Mtangani na kuunganisha ile barabara nyingine ambayo tayari tumeikamilisha mpaka kutokea sehemu za Tamanijua kwenda Lamu. Ile barabara ikikamilika bila shaka itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba magari mengi ambayo inatoka Mombasa na yanaelekea sehemu za Lamu ama Magarini, unless mtu ana shughuli zake katika jiji la Malindi, itakuwa hakuna haja aingie ndani ya mji na kupata na kuleta msongamano. Kwa hivyo ni barabara ambayo ni muhimu. Tulikuwa tumeanzisha awamu ya kwanza, ilikuwa tumeikamilisha mwakani, lakini kwa sababu ya kile kipande ambacho kilikuwa kimebaki, bado utakuta kwamba watu wengi bado wanaingia katika jiji la Malindi wakielekea sehemu za kaskazini mwa jiji hili. Kwa hivyo baada ya kipande kile kukamilika, bila shaka msongamano hautapatikana tena katika katikati ya mji wa Malindi, na hilo ndio lilikuwa kusudio kubwa la serikali. Pia tunataka kuleta sura mpya, tunataka kuboresha jiji hili la Malindi. Ndio maana pia kupitia mradi ambao tunofanya pamoja na B
benki kuu ya dunia, mradi wa kutoka wa barabara kutoka sehemu ya Barclays Bank kuelekea sehemu ya Mtangani. Kama mjuavyo, barabara hii ingekuwa wakati huu inatumika, lakini kuna watu wengine ambao walienda kotini na wakasimamisha shughuli ile. Lakini hivi juzi koti ilitupilia mbali ile agizo la kwamba tusimame, japo kesi inaendelea, lakini lile agizo la kwamba tusimame tusiendelee na kazi, lile agizo sasa limetolewa. Kwa hivyo tuna nafasi ya kumaliza ile barabara. Ndo leo hii yule mwanakandarasi amerudi rasmi, na kama mlivyojionea ni kwamba anaanza kumwaga lami, na bila shaka ndani ya majuma mawili ama wiki mbili ile barabara itakuwa inaweza kutumiwa na wananchi ama hata magari. Kwa hivyo pia nayo itachangia pakubwa katika kupanua na kuboresha sura ya Malindi. Mradi wa tatu ambao ulikuwa tumekuja kukagua ni huu mradi wa kuboresha ufuo wa jiji la Malindi. Kama tunavyojua, katika miji yote mikubwa hapa Kilifi, mji wa Malindi ni mkubwa zaidi. Na kwa sababu ni mji mkubwa, ni muhimu upate pahala ambapo watu wanaweza kuenda kujivinjari ama kuburudika wakati aidha wa mapumziko kama vile weekend ama hata siku za wiki. Mtu ambaye anataka tu kuja kupunga upepo awe na pahala pazuri pa kuja jivinjari. Toka jadi hakuja kuwa na pahala ambapo kumetengenezwa maalum hususan kwa mwananchi kuja kujivinjari. Utakuta wengi wanaenda katika zile tunaita public beaches, lakini ukienda zile beaches zile hazina zile sehemu ambazo zinatakikana kuwepo. Hakuna vyoo, hakuna pahala pa kukaa, wanaanza kusukumana na mahoteli ya kibinafsi. Kwa hivyo kama serikali tukaona kwamba ni muhimu tuje na mradi huu wa kuboresha ufuo, na mbali na kupeana faida kwa wananchi wa sehemu hii ya Malindi na hata wakilifi kwa jumla, lakini mradi huu utakuwa unavutia watalii. Na pia tunataka kuutumia kuleta utalii wa spoti. Kabla pengine hata hii shamra shamra za Christmas na mwaka mpya, miradi hii yote mitatu ambayo tumekuja kuikagua hivi leo itakuwa imekamilika. Mradi huu umetugharimu takriban milioni 80 za Kenya, na ule mradi wa barabara kutoka Barclays Bank mpaka Mtangani umetugharimu takriban milioni 67. Kile kipande ambacho kimeanza sehemu ya BP pale kuja mpaka kujumuika na barabara ya kuelekea Selaget imetugharimu milioni 50. Kwa hivyo pesa hizo zote tumezileta hapa Malindi kuboresha sura ya Malindi. Huu ni mradi ambao mradi mkubwa sana. Hii ni shenda imeinuka kwa huu mradi, kwa sababu kama si mradi kama huu ingekuwa haivutii watalii wa ndani ya nchi. Hakuna jambo ambalo linainua mji mnakuza mji kama barabara. Kulinganisha pamoja naye na chief wake Chief Ken Kazungu amefanya mradi mingi sana ya barabara inainua Malindi. Sasa Malindi imekuwa ni mji ambao uko hali kwa sababu kila pale kuna barabara. Thank you.
kuuliza mtu. Unaelewa? Eh? Hmm? You don't want to post. Just don't post. I'll remove. What is it? So when it closed now, they do not fit. Not even a single drop. No, a few falls from here. Look at the house. Nada, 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 feliz.